Huyu ndiye mama. Mama kwa town. Sasa siendi. Haya shuka. Siendi. Please shuka. Siendi. Na tuheshimiane tafadhali. Gai. Kalo, kalo huyu ni yeye. Ah, siendi. Hebu shuka. Kaa nyuma. Hebu kaa nyuma. Hata mimi naenda town. Siingie nyuma. Sasa wajua gari hata inaweza kuwa ni yake wewe. Hai, hakuna hizo. Ushanunua gari alafu unaniambia ni eti niende nyuma. Acha drama. Fanya hivi. Shuka. Sinikulipie taxi basi. Sishuki. Mimi. Mimi unilipie taxi ama yeye? Ah, sishuki. Sisi kalo enda shukua buda nitalipa. Mbumisha yari tuende tanu. Kama nataka nifanya nini. Kama nataka kungesi akae nyuma. Akae nyuma. Aezi kaa nyuma. Mimi unambia ulipia kaa nyuma. Mimi unambia ulipia taksi. Siwezi toka kwa hivyo. Si ugoje, si unaona ni sasa. Siwezi toka. Kalo enda. Siendi. Haya shuka. Gurumisha gari tuende town. Hebu shuka. Hebu gurumisha gari tuende town. Kalo we. Nini sasa stole mingi. Nini nakuwa mbaya na wewe. Kalo we, wacha stole mingi. Nitakutafuta wewe. Si unaona huyu ni wife. Hebu odoka ama ni kugonge na mlango. Kununua gari. Odoka ama gongwe na mlango. Kwa stole mingi ni nini. Sasa demu amenikuta hapa. Ati sijui tulikuwa tunasoma na yeye. Muambie mimi umegoja nani? Sinema umeniita ni mimi nilikuwa town. Mimi ni mama yako. Mimi kunipigia makelele hapa. Mimi ni mama yako. Mimi ni mama yako. Zii nimemwambia mamangu ana Mimi ni mama yako. Alafu unaniambia ati unilipie taxi? Si nilikuwa naambia yeye hata ninapigiwa simu hapa. Unamlipia taxi kama nani? Ah si zii watokee akupe heshima. Oh so anipe heshima ndio umlipie taxi? Yo demo amefanya mimi spendi. Na unajifanya ati venye ati you are on my side. Na unaleta madem hadi kwa gate. Wewe usiniingililie maana na madem. Umenikosea heshima hiyo. Amenipitia hapa. Mimi hizi machida sasa. Amenikutanga mimi. Kwa nini yako kwa gari na amekaa chini na anasema haendi mahali? Mimi sijui kama ni pastor nitaita mimi aniobeju. Anasema haendi mahali kwa nini? Machida. Kwa nini amekwambia haendi? Hatoki. Si lazima mlikuwa mnaongea nini by the way? Ah, shake babe. Akikwambia hatoki, si ni umempe college ama mlikuwa mnaongea nini? Babe, mimi amenikuta hapa. Si ni hata nimekwambia nimefika. Si unakumbuka hivyo? Nikikwambia shake yo sasa. Na kwa nini umemwambia ni mama? Nimekwambia, nimemwambia. Mimi ni mama yako. Si usikize ama uongee peke yako. Haya ongea. Mimi hata sita explain tena mimi. Oh, huta explain. Huta explain. Sasa mimi mtu amenipita hapa. Ataenda kwenye unaenda. Zii, amenikuta hapa. Mimi akaniambia, "Eh, pitani wewe, tulikuwa tunasoma na yeye." Nikamwambia poa mimi, nikamsalimia. Kusema kumsalimia, mtu amekibia na huko akaingia kwa gari. Sasa mimi nikesafanya nini? Namwambia, "Umemwambia umegojea nani mtu, mama yako?" Nimemwambia kuna mtu important sana. Umesema umegojea mama yako. Mimi ni mama yako. Mimi ni mama yako. Nikabidi nimwambie ni mamangu ndio aogope aende. Kama ungemwambia ni bibi yako umegota yake aogopa. Ageogopa juu namwambia nimemwambia. Kwa hivyo ako na college. Umeombea hiyo college. Anaweza kuwa bibi yako ama demu yako. Nimemwambia nimeoa. Asikii. Sasa mimi ningefanya nini? Sasa tuende town ama unaona aje? Sasa umeajamu nini? Siendi. Sasa bona lazima uharibie mtu siku. Like, si mimi. Uwezi, si, yani, sasa ningefanya nini? Ufurahiangi nikimaliza siku yangu nikiwa nimefurahia. Itakuwa nikijifunga mask watu wasijinjue na mimi na nilikuwa najulikana mpaka shule. Kwa nini anaingia kwa gari na anasema atoki? Umemwambia nini ndio apate hiyo college kusema atoki? Nikwambie venye kumeenda. Na kwani amkuwa mumeachana? Kwani tulikuwa na yeye? Mina, si amesema ni demu yako? Tulikuwa tunasoma na yeye. Sasa mimi najaribu kuwa mpole ni kuexplainia kitu. Anakatalia kwa gari yako. Kwani yeye ni wazimu? Akatalia kwa gari yako kama hakuna kitu yenye mlikuwa nayo ama mko nayo. Mimi Martin nijue kama ni wazimu ama si wazimu. Hivyo ndivyo unaongea ufala. Unashanga ukiduka. Unaongea ufala. Sasa unaniambia ni wazimu. Amekuwa wazimu aje tena. Oh, mina so unamtetea. So unamtetea. Simtetei. Check babe. Sasa mimi akaniambia anataka abu nikuje niingie gari. Ipita umelibai gari sijui nini nini. Akafurahia venye wewe unaweza furahia mkitana. Ungemwambia mara ya kwanza umegojea bibi yako. Mimi nimemwambia ni mama ndio. Na uzime hiyo simu inanisumbua. Sasa si ni ya job. Babe, hebu ni tuende basi. Pole. Lakini sasa mimi baby nikifanya ni wewe uli lakini mimi ni mama yako ni light yako kujam lakini mimi ni mama yako unauliza acha na maneno ya mama
Mimi ni mama yako. Ah, si wewe, si mama. Mimi na mama yako? Pole lakini sasa mimi ni kitu si imekuja tu mimi hata sikuwa najua anaweza katalia kwa gali yangu. Najua alikuwa na joke na mimi tu. Mimi nilikuwa napenda ku dance na nini. Sasa si hivyo akafikiria tu niko nini. Sasa ume understand. Eh? Ume understand? Aibota na mimi. Tuende kwenye tunaenda. Si at least uongee na mtu vizuri. Sasa tutaenda town na bando umejam. Huyu na yeye ananisumbua. Watu wanapenda kushida wakini. Suba na subuliwa na huko na nasubuliwa na huko. Wewe una subuli yango. Wewe tu ndio una subuli yango. Wewe usumbua nangi. Mimi utakuwa ukiniogereshea vibaya mimi na mimi hata hakuna kitu najua. Wewe ni maraika, usumbuli yangu. Hakuna kitu najua na wewe umeanza kunipigia makelele. I wish hata ningekaa town. Nani alikuwa amekutuma? Ungekaa tu. Nimekubemba nikakwambia ukuje. Pole basi. Sawa. Acha na mimi tuende kwenye tunaenda.